Mimi nauliza nyinyi. Si mlitupanga? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Si mlipanga viti yote ya viongozi? Si ya MCA mlipatiana? Na ya mjumbe? Na ya senator? Na ya governor? Na ya rais? Kuna yenye mmepakisha? Ati itapigwa kura siku ingine? Si mlimaliza hiyo kazi? Kazi sasa ile imebaki sio ya viongozi tena. Kazi ile imebaki ni ya wananchi. Ama namna gani? Kwa sababu kuna majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi. Ati wanatuzungusha ati tuongee. Ati ndio kazi ipotekane sijui wapi. Ati kazi ya nani? Ati kazi ya nani? Ati nusu mkate sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi. Mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Ah bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa. Sijui kama naelewana. Kazi ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 last year. Kazi ile imebaki sahihi ni ya hawa mahasla. Tupange watu ambao watatufanyia affordable housing, tupange vijana kazi ya digital jobs, tupange vijana county aggregation and industrial park, process, agro processing, value addition, manufacturing, tupange vile tunaweza kusukuma maisha ya wananchi wengine, tuhakikisha kwamba wakulima wanapata haki yao, tunaboresha kilimo ya maziwa, ya kahawa, ya chai na kilimo zile zingine zote, ndio tuzalishe utajiri katika taifa letu la Kenya, tuondoe umaskini jameni. Ama mnasemaje watu wa bahati? Tuko pamoja? Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi hii watu watutuletee mchezo. Wacha tupange kazi tuende mbele. Ama namna gani? Ile nimewaambia vile vile ati mambo ya kupanga maandamano, ati ya kulete fujo, ati kuharibu mali ya wananchi, ati kuharibu mali ya mama mboga, ati kuharibu biashara ya watu, ati mpaka vijana wanapigana na polisi, ati wanapiga polisi mawe. Mimi nimewaambia hiyo sio Kenya ambayo tunataka. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ya demokrasia. Na hakuna vile mtu atachoma mali ya umma. Ati anaenda anachoma barabara, anachoma biashara ya mwingine, anaharibu biashara ya ule. Mimi nimewaambia hawa viongozi wa leo, wa jana na kesho ya kwamba kama kuna mtu anajisikia anataka maandamano ya vita, alete bibi yake na watoto wake awachane na vijana wa taifa letu la Kenya.